sisi kama wanafunzi wa chuo cha Meru Poly tuna support mama asitoke kwenye kiti. Maana MCA wanafanya hii kazi yao ya kuimpeach mama, hakuna kazi wanafanya. Kila saa ni kuimpeach mama. Miaka inapita na hakuna kitu wanafanya. Kwa hivyo sisi tunasimama na mama tosha. Hapana, hakuna kitu melipwa. Sisi tumejitolea kwa maana Meru hakuna maendeleo. Kwanza sisi wenye tunaishi Kambaki ya barabara imekaa hivyo tangu mama ingia kwa kiti. Kila saa ni impeachment. Sasa kuna kazi inaendelea. Kwa hivyo wa support mama ndio pesa isitoke. Mambo yaendelee. We, nataka kusema hivi, wenye mna impeach mama, tunataka mama. Mama. Tunataka mama. Kawira. Atusalimie mtu. It's a very peaceful demonstration. We have no problem with anyone. Leo tukipigwa tear gas, hiyo ni haram. MCS tunawaambia wa compile tu wa yani wasikizane wa wakuze pamoja, tuongee, waache kusumbua mama. Wafanye kazi na mama, waache kukua nile male chauvinism. Wakue chini kidogo, waheshimiane na mama ile inafaa. Saying that peace is a channel of intercourse between justice and truth. So MCS tumechoka na nyinyi. Tumechoka na nyinyi, metufikisha mahali hatutaki. So tumechoka na nyinyi. Comrades power! Comrades power! Tumechoka na MCA! Mimi ni daktari na nasema mama must go. Hakuna maendeleo tunaendelea hapa. Sarakazi za familia kila siku. You guys, you are getting wasted by kukuja kuchocho na mtu mmoja. Whereas watu wanajenga nyumba za 33 million. Sister, brother, kila mtu. Where's the development in this Meru? Where? Mko wapi? Mko wapi? Mnashinda vita za sarakasi za familia, everyone hapa kila siku for no apparent reason. Our hizo governments zingine, we have been suffering. Hakuna development. Tunaenda kujenga gate pale. Hiyo pesa yote ya development, hakuna dawa. Unaenda kutibiwa na gate ama unaenda kutibiwa na nini? Hadi sahi ni kwa mgonjwa bwana. Nasema watu wanatumika vibaya na our politicians hapa Meru County. Na sisi tukiwa kama youth ambao tuko na msimamo wetu, tunasema hatutakubali maneno yaendelee kuwa vile yako. Kwa maana kama leo unaona ni wanafunzi wengi sana wamelipwa kuja hapa na kusema tunataka kabati nini? Nini kabati? Hakuna kabati Meru. Sisi tunasema for Meru to go well, for Meru to prosper, mama must go. Kawira Mwangaza must go. For Meru to prosper, Kawira Mwangaza must go. And what I'm sending this message to IMCS. I'm sending this message to IMCS. Tafadhali, tutoreeni ya hibu hapa Meru kabisa. Leteni impeachment motion ingina, huyu mama aende hata mara saba. Kutoka mama ingia, una sustainable development, wetufanya hata mmoja. Tafadhali tu mama tu, enda tu tafadhali. Enda mama tu, enda, ama tukutoe. Mama uende, tumechoka. Mama must go. Swali ile kubwa kwa mama, kwa nini anatumia sisi kama comrades kuja kupigania Meru County? Hawa ni comrades, si eti ni watu wa Meru, wa makao ya Meru, hapana. Hawa comrades wametoka katika nini, different communities, wakakuja kusoma hapa. Lakini kwa nini hiyo 500 ifanye waandamane, waache masomo yao, na kio mengandua na rindas wa shule wenyewe, kabineti yenye imechaguliwa ijamaliza hata miezi tatu, wanakuja kumuunga mkono. What kind of leadership anaonyeshana kwa comrades? Sisi wenyewe shule tunalalamika huko, lakini leaders wenye tuko nao wako hapa kwa maandamano. Tutasaidia na acho wakifuatilia governor. Maendeleo ya wanafunzi pale si yenye iko kwa county. Angekuwa umetoka na watu kwa mashambani, tungesema ita at least wanaumia. Lakini mbona alipe? Wale wanafunzi Yesu atachukua 500. Njoo na hawataki kuinama. Lakini mbona watumie vibaya? Leo tumekasilika sana ile kitendo tumeona katika jimbo la Meru. Tumeona kwamba Kawira Mwangaza ameweza kutafuta wanafunzi kutoka Meru National Polytechnic kuja kutusi ma MC hapa. So Kawira, sisi tunakuambia sisi hatuna haja na hiyo impeachment yako. Sisi kama majenzi tunasema ya kwamba lazima utaenda nyumbani. Uongozi wako tumeridhisha, tumeona kwamba kama vijana chipukizi, tumeona uongozi wako ni mbaya.